الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، قال الشيخ المصنف رحمه الله: وعلى من نفع به وبعلومه في الدارين آمين. تثبتك الجزية، حقيقة تحتاج إلى أركان الجزية، وتسكتان عاقل مأخوذ له ومكان ومال وصيغة. بس انا هذا كنتاج الاخوانزا عاقل وصيغه. شرط عاقل الجزيه، شرط يا ولي من يكفون الجزيه، شرط عاقل الجزيه، شرط يا من يكفون الجزيه كونه اماما. حفون لم تؤتوا الجزيه، مش لم يؤتوا كفون كيانا انه كفير جميل. حفون لم يؤتوا امام. وكاتب متوب السلام يا مولاي متوب السلام. اتوما خليفه خليفه. au naibu yake. Sawa? Nambari moja, aina idhihi al-khas, naibu yake ambaye khas kamfusisha, bi an ya'adhana lahu, kwa kumpa idhini huyo naibu kapewa idhini na imam, fi aqdi al-jizya, katika kufunga hii jizya. Lal'am, sio naibu yake ule imamu am, ambao sema waziri mkuu, makamu wa raisi, fano kama hivyo, waziri kiongozi, kama yuko makamu wa kwanza na kendeo chini ya rais na mwazio, sio vile, bali ampe idhini hasa kwamba mimi nakupa idhini, unaweza kufunga jizya na kafiri jamii yoyote anataka kutoa jizya. Umefahamiana? Anasema lal'am, sio tu kama waziri kashughulikia na mambo yote alafu na hii ya kufunga jizya imeingia ndani, haimu, lazima ampe idhini ya hii jizya hasa, ndio mkusudi wenyewe. Sawa? Naam. أي نائبه الخاص أن يأذن له ده نفسيري يو نائب خاص في تمناجي أن يأذن له وكم بإذنية في عقد الجزية كاتك بفنك هي جزية لا العام سيو إذن عام كما أنت غير كان هو وزير كو سيو لازم أبو إذن سا كوزير هي يعني إذن عام كما وزير وزير واقع إلا إسبوكو كم هو لوزير واقع وزير كو أو مكان واقع وانسا au kama ni waziri kiongozi kama mambo yalikuwa tunaba nyuma. Umefahamu? Lal'am, sio kwa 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 kuenea ile idhini kama waziri wazima, waziri anakuwa na idhini am kama makamu wa kwanza, kwa hivyo rais anasimame au ule ma wa Tanzania ule makamu wa rais pia akiwa hayuko rais wa safina anasimame makamu wake, ndio kwa makamu, si ndio? Illa isipokuwa in sarraha lahu biha, ila kimwekea wazi yule waziri wake huyo utaja hapa ambaye ndio tunasema kwamba haifai huyo, ila insarraha lahu, ila kimwekea wazi biha, kwa hiyo jiza kwamba mimi wewe nimekuweka waziri mkuu na hii jiza ikitokea nimekupa idhini kuipitisha hapa kwa kitabu. Insarraha lahu biha, imam akimwekea wazi waziri biha, kwa hiyo jizya. Fala yaqiduha al-ahad, hafungi jizya kwa namna hawa waliotajwa mwanzo, ikawa kinyume chake, mtu mmoja mmoja, mtu mwingine yoyote yule, haiwezekani. Muislamu yote akitokea katika tukio la kafiri zimia kafungiana naye, ndio utakuwa unatoa jizya kila mwaka wa kitu kadhaa, haiwezekani. Ikifungwa itakuwaje? Ikusi. Sasa iko nimefungwa, ndio anasema lakini yughtalul maqud lahu, atatolewa. Na lakini la yughtalu, lakini la yughtalu almaqud lahu minhum, lakini la yughtalu almaqud lahu, hata wawa yughtala mtu kama mtu ghafla yughtala. Sawa, ana wakafungiana na huyu, hajafungiana na imam wala nani, ama sema sisi maana kiasi lake mtu anakuwa kafir harbi, kama maana kafir moja katika wote, atakuja kueleza ndani sherehe. Sasa ilipokuwa huyu kafungiana na ahad, sio na imamu wala naibu wake ambaye amepewa idhini
sawa Sasa inakuwaje mtu kama yeye akisema ile akili vipi? Akili haikusii. Sasa ndio anasema lakini la yukutalu almaqud lahu minhum. Hawawi yule aliyefungiana akili ya jizya na hawa ahadi hapo. Sawa? Hawawi. Bali yuko lahu maamana thumma nuqatilu. Atatolewa, atafikishwa maamana. Atatolewa kule sehemu maeneo ya Uislamu mpaka nje. Yule hapa anapata amani. Qur'ani ndio ilimwamrisha. Pale sasa Waislamu wanaweza kupambana naye. Alimwambia akisalimu amri basi. Na wanaweza pia kumua kama hataki. Maanake lazima kubali. Atoe jizya au aingie ndani ya Uislamu. Kila Waislamu kuna rafiki ya jizya atakaa na amani. Tupo. Asante sana. Si kutendeshwa nguvu, si kutendeshwa nguvu. Tutaona mbele inshallah taala. Sasa nasema shartu akil jizya, shartu akil jizya kaunu imama ni akil binafsi wa binaibihi, ndana sherehe. Wa naibu huwa al-amiru ala jihatin au qaidu jeshi kama amila sahabatu radiyallahu anhum. Naibu ni ule amir, yuko kayuko upande fulani, au qaidu jeshi, au qaidu jeshi, au kiongozi wa kijeshi, kama amila sahabatu radiyallahu anhum, kama walifufanya hivi masahaba maizungu wa iliradu. عندما عقدوا الجزية في فارس والشام وفي أماكن كثيرة كما الفقهاء والصحابة هي والمفهوم هي الجزية كذلك في فارس والشام نسمى نجينا نيجي صح ويعقد الجزية نائب الإمام أتفهم هي الجزية نائب الإمام baada tafwidh al-imam lahu baada imam kumtegemezea yeye yule mimi nimekutegemezea ninakuwakilisha kitokea masala kufunga jizya unao uwezo kufunga jizya ndio tikia ni mbali basi ndio muamala wa kana al-a'immatu fi sabiqi fi ahdi al-khulafa'i ar-rashidin walikuwa maimamu katika walotangulia katika zama iliyotangulia katika zama za makhalifa wa Rashidi na radhiallahu anhum kwa man baadahum nalokuja baada yao min bani al-Abbas wa bani Umayya katika bani Abbas na bani Umayya ala ma fim kwa wale waliokuwa kwao vipi kanu yutuna quwad al-jiyush kanu yutuna quwad al-jiyush walikuwa wanawapa wale viongozi wa kijeshi salahiyatin wanawapa mambo ambayo yeye maslaha fi aqdi mithli hadhihi al-uqudi katika mfano aqdi kama hizi vifungo kama hivi wa yufawwidhunahum bi'amali kulli ma huwa fi salih al-muslimin wanawategemezesha wao wanategemezesha kuwapa uaminini masuliya na kuyafanya mambo kila ambalo litoka ndani yake kuna maslaha ya waislamu ni annahu kwa sababu yas'abu alayhim istisharatu al-imam li bu'd al-masafat sababu inakuwa tabu amiri mfano kama khalifa yuko Madina watu wengine wako Sham wengine Iraq wengine Misri akitaka kufanya mshawara tabu lakini sasa hivi mambo yako wazi hata kama watu wasafiri inawezekana maana wengine na mtandao tu wanafanya mkutano sina mkutano ile zoom meeting mtandao ni maalum wanazungumza mambo hata ukienda sisi maofisini maana naambua bosi yuko kwenye mtandao sasa kana mkutano yuko kwenye mtandao yuko na mkutano hawezi kuzungumza lakini mwambie vipi sikiliza basi kwa hivyo sasa hivi sio ule wakati wa nyuma wakati ulikuwa hakuna habari hizi sasa itakuwa taabu hata kitu mtu atakuja baada ya wiki mbili tatu mwezi inategemea yuko wapi vizuri tena kwa aje kwa vipando vya nyama. Kwa hivyo wale makhalifa wakao wamefanya tafwidhi kwa wale viongozi waliowapeleka katika ile miji kwamba ikitokea habari kama hii mniafanye nyinyi mfunge jizya huko msipete tena ujumbe huko kwamba mpata magafiri anataka kufanya kutoa jizya. Wankita ilmu wasalati au suubatu au zama hizi ilikuwa kuna mwasalati safari ilikuwa kuna magari kuna ndege kuna tabu wanyama lakini masafa yanakuwa au subat au vipo mwasalati zipo kama hizo lakini tabu hata akifika mtu shapita mambo pengine sharibika mambo
basi wala yaqidu jizyata al-ahadu, wala yaqidu jizyata al-ahadu, hawafungi jizya watu wasiokuwa imamu au naibu wake, mtu mwingine mmoja mmoja haiwezekani. Lakini la yuqtalu al-maqudu lahum minhum, lakini hawawi alifungiwa ile jizya minhum katika alifungiwa na hawa ahadi, mtu hawawi kama tulivyosema nyuma kwenye taarikh, bali yublahu maamana, bali atafikishwa maamana, atatolewa nje ya mji. Thumma nuqatilu, kisha tutapambana naye, akislimu salama yake, akitoslimu asema basi na salimu amri, tutatoa jizya basi. Hal yu'minu al-muslimu fi'atan min al-kuffar, ye muislamu anaweza kuweka yeye kufanya hii amani katika pote ya kundi la wakafiri? Au la yajuzu lahu illa ta'mina wahidin, au la yu'minu ahadan, au la yu'minu ahadan, anasema au la yajuzu lahu, au hayajuzu kwake, illa ta'mina wahidin, ila kumpa amani mtu mmoja tu. Je, muislamu anaweza kuwapa amani kundi la makafiri, au anaweza kumpa amani aliye mmoja? Au au huyo muumini hampi amani yoyote, hana nafasi, sheria imruhusu? Sawa. سؤال الاستفهام، التحقيق ان للمسلم ان يؤمن عددا من الكفار، تحقيقي لو نسمع kwamba ana muislamu huyu kumpa amani kuapa amani idadi ya makafiri, lianahu jaa fi hadith, mkuja katika hadithi ma maanahu, yani ambayo ina maana hadithi kama hii, fahamu kwa nini dhimmatul muslimina wahidatun, eh, dhimma ya waislamu ni moja tu. Wa umuhani, na huyu umuhani, umuhani huyu mwanamke huyu ndugu yake sana Ali bin Abi Talib, eh, na pia ni mtoto wa miaka mtume sana bwana Abu Talib na bwana Abdullah, hawa ni ndugu shakikani, baba mmoja mama mmoja katika miaka yake mtume sana. Sasa huyu ni ndugu wa sana Ali bin Abi Talib radiyallahu anhuma, wa umuhani, na huyu umuhani lama amanat ithnaini min aswariha, alipozama alipowapa amani wawili katika wakwe zake au mashirika zake, mimbani mahzuma tukana kwenye mahzum, qala laha rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam alisema, kad ajarna man ajarti ya ummahani. Hadithi hii mafhumu yake nilikuwa nataka kujua, ina kisa kidogo, sitoi fasiri mpaka niipate vizuri. Nimejaribu kuingia na mtandao, nimeona kitu kidogo, lakini nitaiacha kwanza mpaka tupate vielelezo vilokamatana na kisa hichi, kisha tueleze na kufasiri. Wa hunaka man yaqulu, na hapo kuna mwenye kusema, la yajuzu lilmuslimi an yu'mina ahadan min kufari, umuhani kafanya hivi, lakini kuna wanaosema ulama, haijuzu muislamu yote kufanya taamini kumfanya kafiri. Hii kazi ni ya imam au naibu wake, na huyo naibu aweka kuhusishwa, sasa unaweza kufanya kupokea jizya, sawa, sio tu kama yeye waziri mkuu au nani yeye anaweza kufanya, aweka hata akiwa ni waziri mkuu awe amehusishwa. Ikitokea masuala maamala ya jizya, nimekupa takwimu, fanya jambo hili. Hakuambiwa hata kama ni waziri mkuu au makamu wa rais, kaondoka rais anasimama yeye ndio akitoa makamu, si ndio? Yaweza kufanya vile, hawezi. Mpaka ule rais amwambia sasa, unaweza kufanya kitu kadhaa, na kwambia ulifanya ndio jambo. Basi ule afanye kubali, basi kwa anaenda kufanya. Naisha muamala huu hautaki yelege. lakini yakulu, anasema hao wanaosemevu wa mnaa kama yakulu la yajuzu muslimi an yu'mina ahadan min kufar, lakini huyo alisemevu yakulu anasema lau faala, lau huyu muislamu mwingine yote akafanya hivi akafungia na jizya na huyu kafiri, la naqtalu min man man ammanahu, hatutomuua ghafla yule ambaye alimfanyia alimpa amani akachukua ile jizya, unafahamu, eh, hatutomua kadi wa vita nyuma kule kwenye tarehe, bali nushiruhu, bali tutamjulisha annahu ghayru muamman, tumwambie yule kafiri, wewe maana sio mtu uliokuwa amani, bali
muamala wako funga na jizya na Muislamu yote tu haikubaliki. Kwa hivyo wanablaghuhu maamana, utamtoa katika ile mji kupeleka sehemu ya nje maamana, ambapo utapata amani bila kuvamiwa na Waislamu. Kisha pale tutapigana naye. Ndio kauli hii taala, thumma ablighuhu maamana, kisha mfikishe mtoe mpeleke pana kwa amani. Huko watu wanaweza kwenda kupambana naye, akisema nasilimu kwa huwa, akisema basi tatuajize sawa sawa. وتنقسم المعاهدات مع وتنقسم المعاهدات مع الكفار الى ثلاثه اقسام. هذه اذا كفنيانا لما كفيري يكون في بيغانو في ثلاثه ذمي من كافر ذمي كافر ذمي ني هو اتهلزا ومعاهد فنجانا هادي بفتح الهاء معاهد ومؤمن فهنا بقول لسان بوجه بوجه فذمي huyu kafiri dhimmi man aqadna ma hu aljizya, yule ambaye tumefungiana naye jizya, huyu ni kafiri dhimmi, ambaye ndio masuala tunazungumza sawa. Huyu anaitwa kafiri dhimmi, anakuwa na heshima yake huyo akishafungiana na Uislamu akeru. Wal muahadu, muahadu ni nani? Man yule ambaye bainana wa bainahu, baina yetu sisi naye ahadun, tuna ahadi tumeikiana اتفاق مصالحة اتفاق يا مصالحة يكو كما سلح. إنما حقيقة سيجين لا تزيد على أربعة شهور. هو يتلك أنا هذا هيزيد زيد من سمنة لكن إذا ضعف المسلمون وإسلام يكون ضعيف واقتضت المصلحة تمديدا لا مصلحة تبلكية أو كحكومية كما ورفوشة هو مود زيد من سمنة فقد يكون من الجائز تمديدها ان قلت لن يجوز ورفوشا ومدى سواء لا يجوز كفنيه ولم هو جناني مؤهد والمؤمن مؤمن من دخل من الكفار الى بلادنا بامان يلي الينجيا امباي يي انتكانا مع كافر يي ني كافر كاينجنا ني ميجي يتو الاسلام biamani kwa amani min ahadi almuslimina, kaitikuwa amani kwa mmoja katika Uislamu, fahalatu kufari, huyo ndio nani amani sawa. Kwa hivyo fahalatu kufari, hali makafiri fi diyari muslimin, katika nchi za Waislamu, la takhruju an ihda hadhihi alaqsam, haitoki moja katika hizi njia tatu zilizotajwa, imma takwa dhimmi au muahad au muamman sawa. Wa illa akitokuwa sio katika hao, wa huwa harbi, huyo ni kafir harbi. Kafir harbi sio muhtaram, kueleza kumua wala ana chochote, sababu kafiri mwenye harbi apiga vita Waislamu na Waislamu. Shurutu lmaqudi lahu aljizya khamsatu, shurutu lmaqudi lahu aljizyatu khamsatu, sharti za kile chenye kufungiwa jizya ni tano. Maqudi hii ni ismu mafuli, inafanya kazi ya fiili yake. Ilipokuwa ismu mafuli, mbele kunatakiwa aje naibul fa'il, tena kwa dhamma ndio hiyo aljizya tu, kwa ufupi tu, kwa irabu ya ikhtisari, tusibabishane. Mtu anaweza kujua vipi imekuja hivi hapa, shurutul maqudi lahu aljizyatu khamsatu, hii ni naibul fa'il hal maqudi, hii al maqudi ni ismu maf'ul ya'malu amali fi'lihi, nafanya kazi ya fi'li yake ni tano. Khabari khamsa ni khabari ya shurut al ulum, anatakiwa yule anayefungiwa ile jizya awe amebalighi, mtoto mdogo haisihi. Wal aqlu, na akili mtazimu haisihi. Walhurriyatu, muwana mtumwa haisihi, mtumwa tabau, bwana yake akifungiana mtumwa kafiri na bwana kafiri, yule bwana anafungiana na Waislamu ndio jizya, mtumwa afungiwe, akifunga bwana na mtumwa akaingia, kama watoto wanavyoingia mfuata bwana, kwa tabau wanafuata tu, wale hawatoi lakini jizya, tumefahamiana eh? Naam. Wadhukuratu, na mwanamume
wanaume. Kwa hivyo wanawake hawamo. Wa kaunuhu min ahli alkitab. Nafungiana jinsi na kafir ambaye alikuwa katika ahli alkitab au mimman lahu shubhatu kitabin, au katika yule ambaye ana shubha kitab, kama kwamba ni ahli kitab lakini kuna shubha imeingia, ataeleza kwenye taalik. Wa dhukuratu nambari moja, fala jizyata ala sabiyin, hakuna jizya kutolewa kwa mtoto mdogo, sababu baada jana kila taka za kufungiana kaji nini kinachoendelea. Wala majununin mutbiqin jununuhu, wala mwenda azimu ambao wazimu wake umedumu. Mutbiqin jununuhu faili ya mutbiqin, unaona ile ile kama kule yaamalu amalu fili, nafahamu eh? Imekuwa kama yeye mutbiqin kama ni filu na hii junun ndo faili eh, lakini isma fuuli mutbiqin. Wala raqiqin, wala kuna jiza kwa mtoto, wala anhu ala sayyidi wa ati mtoto mtumwa, wala raqiqin wala mtumwa, wala anhu ala sayyidi wala kutokana na huyo mtumwa atijiza aitoe sayyidi wake bwana wake, pia hakuna. Wala mraatin wala kwa mwanamke, pia mwanamke atoe jizya. Falau talabati aqda dhimmati bil jizyati, lau mwanamke mwenyewe akataka, sasa alitaka kufunga ile dhima kwa kutoa jizya. A'lamaha al-imamu, imamu atamjulisha yule mwanamke, bi annahu hakika hana shani la jizyata alayhi aliha, hakuna jizya jizya kwake yule mwanamke atoe. Fa in raghibat, sasa yule mwanamke akipata raghba akasema ah, tutakuwa tuko salama, waweze kumfunga na mimi mwanamke sijastahili, lakini kapata raghba sana mimi atakutoa, pengine nafasi yake tupo naam. Falau fa in raghibat, akipatwa na raghba akataka fi badhlia, kuitoa ile dhima, kuitoa ile jizya, fa hiya hibatun, akitoa akipokelewa itakuwa nini, itakuwa jizya hiba, hayo dhima hayo hayo jizya hiba, atapokea mama. Wakadha yuqalu fil khuntha, na haya aliosema kwa mwanamke na khuntha vile vile, khuntha mushkil, hajajulikana bado huyu ni mwanamke au mwanamke, pia naye hataki kutoa jizya. Tupo yeah. Wakaunuhu min ahli kitabi au mimman lahu shubhatu kitabin, fayakfi, anasema natosha basi, basi natosha fihi, katika huyu mwenye shubha ya kitabu, anyakuna mutamasikan bikitabi, awe mwenye kushikamana na kitabu, ka Tauratin, kama Taurati anabudhiwa Musa, wa Injilin, na Injili anabudhiwa Isa, wa suhufi Ibrahima, na mbasho za anabudhiwa Ibrahim, wa suhufi Ibrahima, na mbasho za anabudhiwa Ibrahim. Basho anasema mbao, mgeo sema ngozi, ni mradi tafsiri zo, lukakia, mashikhi mbasho. Wa shithin, hapa mandikwa shiti, te, shithin, mtoto anabudhiwa Adamu, ndio wasi wake ulomusia, shithin. Huyu pia kapewa sahifa, kapewa mbasho. Wa Zaburi Daud, kashikamana mtu na vitu hivi, ima Taurati au sahifa zinatajwa hapa. Na wa Zaburi Daud, na Zaburi ya Daud alayhi salatu wasalam. Wa sawaun kana almutamassiku kitabiyan au majusiyan, sawa huyu anayoshikamana hicho kitabu akawa ni kitabi, ahli kitabi wale wenye Taurati na Injili na Zaburi eh, au majusi, au majusi bi sharti, lakini kwa sharti alla na'lama, tusijue sharti yenyewe nini, alla na'lama, tusijue anna jaddahu al-a'la, kwamba kuna babu yake mmoja huko juu, tamassaka bidhalika alkitabi baada naskhihi, kashikamana na kitabu kile baada kunasikhiwa. Tukija kujua maana huyu anajinasibisha kwamba ahli kitabu, lakini kwa vipi kwa babu yake fulani, na babu huyo kumbe kashikamana baada ya kunasikhiwa bila kitabu, kunasikhiwa maana yake baada ya kuja Qur'ani, zile zote zimestiwa masukha, asifanye kazi Taurati, Injili, sahifa zote mtasiasikia ha Injili nasema hivi, lakini Taurati hakuna. Sasa ikuwa huyo babu yake huyo kashikamana baada ya kuteremka Qur'ani zikanasikhiwa zile, alafu anasema atakufanya hii akidi ya jinsi hii, haiwezekani isiwe tu sijue. Tukijua itakuwa isi. Lakini leo tumefungamana tunajua kwamba huyu anasema ni anajinasibisha na ahli kitabu. Lakini sharti tumekuwa tusijue kwamba kama kuna babu yake huko juu alishikamana na hicho kitabu kumbe baada ya kunasikhiwa kushuka Qur'ani. Tukijua itakuwa tu kujana nani. Ndio maana. Tumeona? Eh? Naam. Haya. Mimi ndo najikamua kamwe. Mekwisha sharti zake.
anasema shurutul maquli law katika sherehe tano al-ghuluhu wal-aflu wal-ruhiyatu wadhukuratu wa kaunuhu min al-kitabi au mimman lahu shubhatu kitabi. Sasa min shurutil maqudi lahu al-bulughu fi madhhabina, katika madhhabi ya Imam Shafi'i radhiyallahu anhu atakiwa maqudu lahu awe amebalighi. Wa qultu lakum, Sayyid Muhammad Shatibi rahimahullah asema, na mimi nimesema kuambia nyinyi, inna ba'd al-madhahibi, ba'd ya madhhabu wa la'allahu madhhabu Abi Hanifa, huenda kama madhhabu ya Imam Abu Hanifa Imam al-Azam radhiyallahu anhu radhiyallahu yaqulu, asema bijawazi aqidizati lilmurahiqi, inajuzu kufunga jizya na murahiki. Murahiki mtoto ule karibu hajabalehe bado, anaitwa murahiki 14 hajafika kubalehe miaka 15 afahamu yule murahiki inajuzu kufungana naye, alladhi ambaye yumkinu hamlu silah, inamkinika kwake kuchukua silaha, sawa. Debu la Imam Abu Hanifa inajawezesha kufungana naye pia jizya. Ashabu thani shota pila la akulu kuna akili. Ama la majanin, la hukma alihim. Al majanin, jamu ya majnun, eh? Mwenju wa akili, hakuna kufungiana nao. Vipu nafungiana na mtu akili hana. Haiwezekani. Sheria haikubali. Ashabu thalithu al-hurriya, kuungwana. Ama la abidu ama watumwa, fatabaun bi asyari. Wao ni taba, wanafuata tu kwa bwana. Bwana zao wakifunga, na wao watakuwa kama mengia. Sawa, eh? Naam. Kuna wao wengine. Wala jiza ala raqiqin ijma'an, wala kuna jiza kwa mtumwa. Ijma' ya ulama. Mtumwa ana kipi anachomiliki? Hivi ndio tunyanya jiza. Kimtoe na maana ndio namkamua bwana wake atoe. Na bwana wake akishatoa. Wala tuqad lahu wala haif. Haifungwi kwake mtumwa. Wa in uqidat lahu, ikiwa imefungwa lam tajib alayhi, haisi wajibu kwake. Wala jizya ala sayyidi, wala kuna jizya juu ya bwana wake, ai anrakiki kwa sababu ya mtumwa wake. Sayyidi kishatoa yeye, maana wale watu waliokuja pale na watu na watumwa wao, sasa ile mabwana na watapote watumwa wao, watoto kutoa, wanawake kutoa, wenda wazimu hamna kutoa manaki, sawa. Lianna aqda jizyati li sayyidihi, kwa kuwa kufunga jizya na yule bwana wake, yashmiluhu taban, inamkusanya na yeye yule mtumwa kwa kufuata. Ai kama la jizya ala rafiki binafsi, kama ilivyokuwa kuna jizya kwa yule mtoto kwa nafsi, yule mtumwa kwa nafsi yake. Wayabqa al-abdu taban li sayyidihi, anabakia yule mtumwa kufuata kama kumfuata yule bwana wake katika huu muamala wa kufungia na jizya kaula di sayyidi, kama watoto wa bwana, baada akli jizya, baada kufungia na jizya kama watoto wa bwana. Watoto wa bwana pia hawatoi watoto. Na ashatu rabi, sharti ya nne, adhukuratu, wanaume lazima wanafunga jizya, anafungiwa ule ayu mwanaume. Fala tukadwa mahanisa, wanawake hawafungiwi jizya, hawatoi wanawake wanyonge maskini. Ashartu uislamu, umefanya hivyo. Alafu wasema wanawake atuanta kutete haki zao atakwenda kinyume tu basi na maagizo Mwenyezi Mungu. Ashartu alkhamis, sharti ya tano, kaunuhu min ahli kitabu, huyo maqudu lahu awe katika ahli kitabu, au mimma lahu shubhatu kitabi, au katika wale ambao wameshubha ya kitabu. Hadha madhhabun, haya ni madhhabu yetu Imam Shafi na msimamo. Amal imamu maliki, ama Imam Malik, amal Imam Malik, ama Imam Malik, fayakul Imam Malik na Imam Malik fayakul, nasema bijawazi akli jizya, inajuzu kufunga jizya, maal mushrikina, pamoja na washirikina kullihim wote, illa kufara Quraysh, isipokuwa makafiri wa Quraysh. Ni annam kukuwa wao fi hukm murtadin, haa makafiri wa Quraysh hukumu yao kama murtadin wa murtadi. Mtu akirtadi anahesabika muislamu, lakini si muislamu. Akifa hakurudi, basi mali yake itakuwa fai. Akirudi, mali yake anayo mwenyewe. Asa kufaru Quraysh hivyo. Wakifa, basi tajua utabiri na mkafa kafiri. Walmajusi,
na majusi. Nani majusi? Humu alladhina lahum shubha kitab, hawa wana shubha ya kitabu, kama watu wana kitabu. Haulai watu hawa lahum firaq, wana mapote hawa majusi. Walawezi kuwafikiria au kiona. Naudhu billahi min dhalika, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atuvishe ndani ya Islam. Kule Arabuni kule, mmoja amekwenda kwa mshoni, asiweza kwenda naye, ni mtoto wa ng'ombe. Mtazame jamaa, alafu na mimi wewe unamwona kama ni nani? Kavaa kanzu hivi. Tazama, ama mimi naona kama Arabu, lakini sijui, naweza kuwa Mwirani, lakini naona kama Arabu. Sijui lakini hakika. Anasema huyu hakunitajia tena ifanye au kanitajia nimesahau. Ibrahim kaniambia huyu ni majusi. Anajua kera wangu huyu ni majusi. Na naabudu moto. Ah, wapo hapo naabudu moto. Wapo katika Imarati. Majusi anaabudu moto. Naam. Ule moto wao walikuwa wameuwasha kipindi cha miaka alfu hujapatapo kuzimika moto huo. Ile siku alozaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio siku ilozimika moto. Wakashtuka kwa lazima kwa jambo kubwa. Na kweli jambo kubwa lenyewe kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sio. Ndio atadilisha wote makafiri. Ile kuanguka ile makuta katika ikulu ya wapi huku Kisra, ya huyu mfalme Kisra. Anasema basi hawa wana mapote mengi, falsafa, hawa ni watu wa filosofi, wana maneno yao ya kuuluna, wanasema inna nara, hakika moto, ilahun, ni mungu, moto huu ni mungu, wal umuru kulluha jaati minan nuri, na mambo yote haya yamekuja kutokana na nuru. Sikiza zuri eh? Ya kuuluna wanasema inna nara, ilahun, hakika huu moto huu ni mungu. Wal umuru kulluha, na au wal umura kullaha, na mambo yote matifia kwenye inna laba. Na mambo yote haya, ya ate mkuja minan nuri kutukana nuru. Wal naru, na moto, hiya aslu nuri, ndo asini ya nuru. Zaka patwa mkuta, ata muislamu katolewa na hundu bila menzale kaza hadaiwa. Atuwa watu wana akili hawa, mara moja na mgeuza mtu. Ya dhaljalalu likram, amitna na dini ni islamu, khasari kubwa hii. Wayakuluna pia wanasema inna nura khairun wa dhalamu, inna nura khairun wa dhalama sharrun, nuru ni khair na kiza ni shari. Wa hadhi alfalasafa, hawa jamaa yusammunaha, wanaita au yusammauna wanaitwa falasafatu ma nawi, sijui kama nimesema sawa. Walmutanabbi, mutanabbi mshairi maarufu huyu, radda ala almanawiya wa kadhaba, amewarudi yao na akawa kanusha, akataja ubeti hapa, wakala akasema wa kam li dhalamin layli indi min yadi yukhbiru anna almanawiyata takdhibu. Hawa watu wa manawiya wanataka uongo. Alafu anasema yaqulu lahum, mutanabbi anawaambia hawa, kadhabtum, ninyi mmesema uongo maneno yenu biqaulikum inna dhalama sharrun, nasema umesema uongo kusema kwamba kiza ni shari. Liannani, kwa kuwa mimi lamma amshi ila ahibati, wakati mimi nakwenda kwa vipenzi vyangu, amshi ilehim, nakwenda kwa vipenzi vyangu, mustatiran bidhalami, hali kama mwenye kujistiri na vizu na kiza. Wa hadha khairun, na hii ni khairi, liannahu, kwa kuwa haya ali ziyarati ahibati, ichi kiza kimeniandalia mimi mfahamu ziara vipenzi vyangu, vipi nasema shari hii? Sawa eh? Walfursu, na wafursu, mimman lahum shubhatu kitabi, hawa na shubha kitabu. Fa imamu na Shafi'i yakulu, Imam Shafi'i radhiyallahu anhu anasema bi'adami aqdi jizya ma ghairi man lahum kitabu au shubhatu kitabu, kwamba kukosekana kufungiana jizya kwa waliokuwa sio katika hali kitabu au shubhatu kitabu. Ka'abadati al-asnam, kwa hivyo hawa al-majusi kama shubhatu kitabu, nafaa kufungiana nao, lakini walikuwa sio katika ahli kitabu wala shubhatu kitabu haisi. Kwa hivyo Shafi anasema radhiallahu anhu anasema ka'abadati al-asnam, kama wenye kuabudu masanamu, wadhihirini, sijui nini,
alladhina yaquluna, hawadhihirina wanasema yaquluna mal hayatu illa aslabun, haukuwa uhai kama aslabun, kama miuti ya migongo. Tadfau wa ardhun tablau, hii aslabi inatupa wa ardhi inameza. Fahamu uhai huu manake. Watu wana itikadi mbaya mbaya. Ukisoma tauhidi utakuta makote mengi yanatajwa na kitabu cha tauhidi, kama kitabu kile cha Johara na sherehe yake na sherehe yake Fathul Muridi, kaitia kile Sheikh Ibrahim Bajuri kama sikosei. Basi kuna makote mengi utakuta ya watu na itikadi zao za upotofu. Ni muhimu sana kusoma tauhidi. Tasifu hata kutokea shetani akakubabaisha. Amthalu haulai, mfano watu kama hawa, la yastahiquna albaqa, hawastahiki kubaki watu kama hawa kwa shono hai, sababu wana madhara hawa. Lianu kukua hawa khalauna, khaluna ani min alakina, hawa wamepukana na akida, hana akida. Fahum ahlu ijrami wa fasadi, hawa ni watu wa kufanya makosa na fasadi wana uharibifu hawa. Lianna alladhi la yu'minu bil jazai wal iqabi, mtu ambaye haamini kwamba kuna malipo na mateso. Wa dhamiru khalu min ay, na dhamiri yake moyo wake umepukana min ay ay, bas niseme ni neno litizame sitizama, khalu min ay wazin dini dini. Idha wajada al fursa, huyu mtu akipata fursa, fa law yartakibu a'dham al jara'imi, anza kafanya kosa kubwa zaidi. Hii hali alikuwa nayo ana makosa, kisha kafanya mengine makubwa, hana akida yote ndani ya nafsi yake, anza kufanya makosa makubwa zaidi. Litahqiqi matlabi, kwa sababu nini? Kutaka kuthibitisha yale matlaba yake. Wala yubali bi ahadi, wala hajali kwa mtu yote, mtu kama huyo. Hii kama nani mfano au tuita nani, ya mapagani hapo, mapagani hana dini yote, anza dambo lote la ufisadi hivi na ana habari yeye. Kwani kutibu mtu kwa sawa sawa, kwa kuna kitu kuwa wa mtu kufanya nini, kudhulumu kutuka mali ya mtu, wa kuna kuta kutu imemzilia mtu kuchukua tu sisi kuwa zanzi kuwa ata kutuwa kipu mtu kutu wache tumuwe tu chukua mali zake mbe akanja wadisi, hana akida yote, haamini kama kuna malipo, haamini kama kuna kuteswa. Na pagan wapu umu na wadhu billahi mindhani falwazia الديني يقولون ان بسم الله ما يسهب عليه المدار في استقامة الحياة. وشدد بعض العلماء على الذمي، بعض العلماء قام يتم كازو ويكافر الذمي إذا أقام ببلاد المسلمين أكفن يوكازي كتك ميديا وإسلام. وقالوا عليه أن يعمل زنارا، سما يملزيبك فزنارا nara sijui kama kitu hiki kama beji hivi mbishe, kama huyu kafiri dhimika toa jizya mbishe ile yote kuonesha kama kumdhalilisha. Alafu wayalbasu libasan khasan, atafanya nguo khasa wa launan khasan, na nguo rangi maalum, sio ajivalia tu kama watu wengine ndio wazivaa shati hivi na suruali, shabadilisha shati nyingine au atetisha nguo rangi maalum ndio wanavaa. Mfahamu? Wameka mikazo ulama wengine hapo. Naam. Yubayisu anil muslimin, ambaye itakuwa na mpambano wewe na Waislamu. Akionekana tu utajua huyu kafiri dhimmi. Mtu atajua huyu kafiri dhimmi. Wala yarkabu alfarasa, wala hapandi farasi. Farasi ni mnyama wa fahari sio. Atapanda nani akitaka atapanda punda kirongwe? Punda tu au nyumbu farasi, atapandaje farasi? Iskani kupanda farasi jamaa walivyo kama kazo waenda ma yarkabu alhumura, atapanda punda tu basi kama ya himar. Waenda ma yadfa aljizya, na katipana na twele jizya. Alayhi an yata ra'sahu, imemlazimu yeye akatondoa jizya kichwa chake, aya kichwa chake chini mtoa jizya. Na mtoaji zote unakuwa mkono wake aliyadi ululi ya khairu min aliyadi sufla, mtoaji mkono wake unakuwa juu au sio? Mpokeaji mkono wake uko chini. Huyu waindama yadfa uljizya, wakati anatoa jizya, alaihi an yatoa rasahu, imemlazimu kuinamisha kitu chini.
ويمسك الآخذ بلحيته. Ikasei imezidi yule aliyepokea ile jize ile, kama kaika ndefu anashika ndevu zake, anapokea ile jize. Pome bal qalu, bali wamesema, wayudhrabu ala khadihi, atapigwa ule katika vifunda vyake vitafute, atapigwa ule katika kutoa ile, atapigwa kuvaa makofi. Wahadhihi anasema hadha kulluhu liihana, haya yote kubadilishwa nguo, wafanya namna kadhaa, kuteka maalama begi, kutia sigani yote, kutoa kuinamisha kichwa chini, na hii yote liihana, kwa sababu ya kuwa dhalilisha tu, kudhalilisha yeye mwenyewe tu. Haya yote ya nini? Akhmana simona mislim bado, au mimi nitoke ndio zangu katika bili kwa system, lazima nikae hapa, kika hapa ndio mambo yangu tu, kodi kitoa kodi na kwa namna hivi, atachagua atakalo sasa. Mfahamu wa kana limamu Yahya malikul yamani, alikuwa imamu Yahya rahimahullah, mfalme wa Yaman rahimahullah, mwenye rahma, yutbiqu kathira min hadhihi al-ahkam, akistabikisha za kifanyia kazi hukumu hizo tajwa hapo, ala al-yahudi, kwa mayahudi, fi sanaa, katika jiji lile kuu la Yemen, sanaa mji mkubwa, wa kana fi sanaa nahwa 20,000 yahudi, sanaa kukubona mayahudi karibu 20,000 yadfauna jizya, wakitua jizya, walamma qamati dawlatu israel, zama iliposimama dola ya kiisraeli hii iliyoko sasa hivi, atahum alimamu yahya usbu'an lilkhuruji min sanaa wa hajaru liha, aliwapa wiki moja tu vile mfalme wa sanaa ambia mshakona nchi yenu na kupeni wiki moja mtoke upesi. Yemen watu wako na misimamo, na mpaka leo Yemen wana misimamo, ndio maana wakabaki katika wali zao za kufinyufinyu za kubanwa banwa, lakini hawakubali mambo ya istimar na kuchezewa chezewa, ndio maana ikawa kuna khair mambo ya fitna fitna, kimaasia maasia, haya ya wanawake zina pombe, si rahisi kuyakuta kule, hususan Hadhramaut kule mbele ipo kile ulevi mkubwa ni kati na pombe zima, kwenye hoteli kubwa kubwa si kama hakuna, lakini huko Hadhramaut mpango hakuna. Tayib aliwapa wiki moja tu atoke Hajar ile, wakatoka kwenda huko, lakini sasa taaliki nasema chini hapa, alaka ba'dhul ulama'i ala mithli hadhi alaqwali wal mu'amalati ma minhum, wameweka taaliki baadhi ya wanazuoni rahimahullah, mfano wa kauli kama hizi zilizotoka za kufanyana na hawa kufari hawa dhimmi na muamala kwa hao, an-Nawawi al-Imam Nawawi fi minhaji katika kitabu chake minhaji talibin, Imam Nawawi rahimahullah qala qultu hadhihi al-hay'ata, msema qultu hadhihi al-hay'ata, msema kipambo hichi batilatun, ni batili kufungiana nao tukawafanya hali kama hii tuliyotaja, akitoa jiza inamsha kitu chini, apiga makofi na mifunda, atiwe beji maalumu, avae nguo rangi maalumu, bali ukisonda baada ya vitu vingine utakuta njiani mkipishana, yeye ajipitishe kwenye makuta pembe pembeni, Mwislamu apite kwa faragha, yeye ajibanebane, au ikiwezekana atulia, sio kama damu napita njia, si kuna njia unaweza kuchochoro, mtu anakuja huku na huku mmoja anakwenda, mkifika katikati ni mambo ya kupishana hivi, ndio sasa akiona kama vile yeye ajaambatishe na ukute, Muislamu ayopita sasa anasema hii haya yote ni batila, wa da'wa istihbabiha, na kuna watu wasema napendekeza kufanya hivyo, anasema ashadu khata, ndio kukosea sasa, kuna kwa ukali kabisa, haifai. Wallahu a'lam, Imam Nawawi ndiye amehaji kasema wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ajua, kwa mina mutaakhirina, na katika wale kuja mwisho pia, huyu katika mtakadimina Imam Nawawi ama Imam Rafi rahimahullah, wamina mtaakhiri wa kuja mwisho, mfahamu. Ali ibn Nufay takallama fi kitabi ahamiyatu jihad fi nashri dawati islamia atobatu lula safa 382 na 383, asa mima kala hadhihi kullu mima la dalila alayhi, hadha sema mima kala katika sema hadha kullu, haa yota mima la dalila alayhi, hana dalili
waliosema kitoa kodi na jinsi wanamsubiri wakitoa kofi kwa mdomo, wavae nguo maalum, sijui kitu gani, yote anasema hayana dalili ali, wala huwa muktadhi al-aya, wala sio aliyohukumia aya. Aya imesema, lakini sio wazi, wala naqla an rasulillahi sallam, wala hakuna mapokezi kutoka kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala ash-Shafi'i wa al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu amesema radhiyallahu anhu al-muradu bis-sighari, eh, maksudia hii sighar, eh, amesema hatta yu'tu al-jizya an yadin wa hum saghirun. Si saghirun sio kwa fanya hivi, saghirun maiki kwa madhalili, lakini sio hivi anasema Imam Shafi'i shabu al-muradu bis-sighari iltizamu hukm al-islam, iltizamu hukm al-islam, kulazimiana na hukm al-islam. Wakishakutoa jizya kuna mambo pale, wakielewa kama tulivyosema nyuma kule, hawataki kulewa barabarani jihara pale, itakamata hukumu ya kulewa, watapigwa mboko. Wakija akaiba watakatwa mkono, wakija akafanya zina shida itakamata. Mama hii ndio ita ndio ile swaghiri, swaghiri watu ndio watakuwa hivi kwa kufuata, maana kwa watafuata hukumu ya dini sio yao. Kwa hivyo kama jambo silo wanalitaka yakulu Ibn Hajar, Sheikh Ibn Hajar al-Haytami rahimahullah anasema mufassir al-kalam al-Shafi'i, anafasiri maneno ya Imam Shafi'i, wa huwa yarji ila tafsir al-lughawi, inarudi katika tafsir ya lughawi, lianna al-hukma ala al-shakhs bima la ya'taqiduhu, kwa sababu hukumu juu ya mtu kwa jambo ambalo yeye haitakidi ni kama hao hukumu ya kukata mkono, si Muislamu atakubali wapi kukata mkono mtu ameiba, au hukumu ya mlevi apige mboko anakuwa haifali kwa kwake katika dini yake, anasema hakuna kitu. Sasa ilipokuwa kafunga jiza kabaki ndani ya nini kuifuata ile hukumu ile, ndio anasema neno haya lianna hukma ala shakhsi, kwa sababu hukumu ya mtu bima la yaatakidi, ambaye haitakidi wayattara ila ihtimalihi, na ina anasongeka anadhikika juu ya kuvumilia kwa jambo kama hilo, yastalzimul dhul, inadhalimisha kwamba mtu huyo kwa maimu ndio udhalilifu, ana hana budi anavumilia tu. Ndio mimi nimefunga jisa na ili kile kitokea jambo hili nimefanya, Uislamu utanishika utanihukumu, na kwetu sisi hukumu hii hakuna, kwa vile nakubali kwa hivyo ndio kama kadhalilika. Sasa hii inapelekea shuru kwa mtu kadhi, ndio ina makusudia aya, lakini sio kwa dhalilisho letu utaje nyuma. Akifunga jisa bali kwa maalum avec des vies ndio ndio ne ni na semene jenar afunga kama tu kuji hivyo nini dikani ana huyu dhimimu hayatakiwi yote haya. Wakala al-qadhi amesema qadhi, akitajwa qadhi katika fiti akasema qadhi Hussein amullah, walau walam yaridi ta'adhibuhum, wala ikuja kuadhibiwa kwao, wala taklifu kukalifishwa kwao, fauka taqati zaidi ya uwezo wao, wa inama kikasi lingine arada liistighfafa bihim wal idlal wa idlala arada istighfafa bihim wa idlal, kusudia kwa dharau na kwa dhalilisha tu basi. Waqala Ibn al-Qayyim rahimahullah sema na huyo pia rahimahullah fi qawli ta'ala hatta yu'tu al-jizya an yadhum sabrun, ay lamma kanat yadul mudi al-ulya, dhambi ilipokuwa mkono mwenye kutoa na kwa huko juu, ndio mtume kwa sifa sala asema yadul ulya khairu min al-yadi as-sufla, mkono wa juu kwa sababu ndio unaotoa ni bora kuliko mkono wa chini unapokea. Asema lamma kanat yadul mudi al-ulya wa yadul akhir sufla ihtaraza al-a'imma, hapo kama wameepusha au maimamu ayakuna al-amru kadhalika, kwa jambo kwa hivyo fujiza tajiza wa akhadhu wa kachukua ala wajhi kwa namna takunu yadul mudi, kwamba utakuwa ule mkono mwenye kutoa asufla utakuwa chini anatoa mkono wake anatoa chini, yadul akhidhu al-ulya mkono mwenye kuchukua utakuwa uko juu, imamu ndo anachukua ile jiza mkono wake juu, yule anayetoa atatoka chini kumpa. Intaha maneno mkusha hapo, na darasa letu tutakomea hapo, na darasa lilo mbele yetu ni shurutul makani katika zile nguzo za jizya. Tumesoma sharti ya aqib na sharti ya maqul, ya tatu shurutul makani alladhi tuqadu li ajli sukun al-kafiri bihi al-jizya, ni sharti za pahala ambapo hufungwa kwa ajili ya ukazi maskani ya kukaa ule kafiri, hufungwa nini al-jizya,
Sasa pale pia panatakiwa pajulikane. Hapa ina siku kaa ukafiri. Tunje kuona inshallah taala. Kuna sehemu kafiri haiwezekani kukaa. Kama Makka Madina mbele ya Hijaz. Na sehemu nyingine inaitwa Yamama. Wakati wa jumla kama ni Hijaz. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafamana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardha.